Yes, ili uweze kupata taarifa zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinarushwa moja kwa moja kupitia channel hii, cha kufanya hakikisha unabonyeza maneno mekundu ambayo yanaonekana chini ya hiyo video yako yaliyoandikwa kwa wino mekundu na kusomeka subscribe, kisha itatokea alama kengele. Bonyeza kengele hiyo ili taarifa mbalimbali za kimichezo na matokeo mbalimbali ambayo yanajiri ulimwenguni pote, hapa ndio sehemu ambapo utaweza kujipatia taarifa hizo, mpira ikiwa live na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea ndani ya viwanja tofauti tofauti. Hapa utaweza kujipatia taarifa hizo ndani ya masaa 24. Cha kufanya